Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Baada ya tangazo la Marekani la kuweka vikwazo katika makampuni makubwa ya mafuta ya Urusi ya Rosneft na Lukoil, bei ya mafuta imepanda kwa 5% kuanzia siku ya Alhamisi baada ya tangazo hilo la Marekani. Wakati Marekani ikitangaza tangazo hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kwamba bei bila shaka itapanda na itaathiri Marekani na washirika wake wa magharibi, na kwamba hali ya uchumi itayumba sana kwa mataifa hayo. Lakini ni rais wa Marekani ambaye hakuona kwamba kuna umuhimu wa kuondoa vikwazo hivyo, licha ya kwamba alikuwa akidai atafikiria maslahi ya nani wanatumikia. Wachambuzi wa mambo wameeleza wakisema kwamba ukizuia usambazaji wa nishati muhimu kama vile ya mafuta nchini Marekani na kwingineko katika mataifa ya magharibi, basi ni bei itapanda, kwa sababu ni uchumi wa kimsingi na ni uchumi ambao ndio unaotumika katika ulimwengu kwa kiasi kikubwa hadi wakati huu. Mchambuzi mkongwe wa kisiasa Dr. Craig Simons aliliambia shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi, akitoa maoni yake kuhusu hali ya soko la nishati ya mafuta duniani huku kukiwa na vikwazo vipya vya Marekani. Mtazamo wa Marekani na vita vya kiuchumi na wazo kwamba Urusi inaweza kuwa na silaha kali katika kuwasilisha ni udanganyifu na hailingani na ukweli, Simons alisema. Kadhalika, wachambuzi wengine wameeleza hata baada ya kuvunjwa kwa mabomba ya Nord Stream ambayo yalikuwa yakipeleka mafuta na gesi nchini Ujerumani, baada ya kadhia hiyo, hali ya uchumi wa ulimwengu hasa upande wa mafuta ilipanda kiasi kwamba, kwa mfano, nchini Ujerumani baadhi ya viwanda vilifungwa kutokana na kukosa gesi ya kuendeshea viwanda hivyo, na hali ya uchumi kayumba kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo limekuja kusababisha hali kuwa ngumu katika taifa hilo. Si Ujerumani pekee, lakini pia na mataifa mengine ya Ulaya, kiasi kwamba yalikuwa yakishindwa hata kuhudumia shughuli za kijamii, jambo ambalo limekuja kusababisha maandamano makubwa katika mataifa hayo. Kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, rais wa Marekani inadaiwa kwamba alitafuta namna ya kupatikana kwa uongozi wa Urusi kwa mara nyingine tena ili kuweza kupata suluhu ya namna ya kutatua changamoto hii. Mwakilishi wa Rais Putin inadaiwa alifanya ziara nchini Marekani. Imeripotiwa kuwa mwakilishi maalum wa Rais Putin Kirill Dmitriev aliwasili nchini Marekani kwa ajili ya mazungumzo kutokana na kadhia kwanza ya kupanda kwa bei ya mafuta ambayo Marekani imeweka vikwazo katika makampuni makubwa mawili ya Urusi, lakini pili kwa ajili ya kufanya mazungumzo katika suala la vita huko nchini Ukraine. Ziara hiyo imetokea siku mbili tu baada ya kuanzishwa kwa vikwazo vya Marekani dhidi ya Rosneft na Lukoil. Vyanzo kutoka shirika la habari la CNN vinaripoti kwamba mkuu wa RDIF Kirill Dmitriev amekutana na wawakilishi wa utawala wa Trump kuendeleza mjadala wa uhusiano kati ya Marekani na Urusi. Na siku moja kabla, Rais Putin alisema kuwa vikwazo vipi vya Marekani havitaathiri ustawi wetu wa kiuchumi, zaidi vitawaumiza wa Marekani pamoja na watu wa magharibi. Marekani bado inaonekana kufikiria na kuamini kwamba wao wana uwezo wa kufanya lolote baada ya kuibuka mwaka 1991 ambapo Umoja wa Usovieti ulianguka, na hii inawafanya wafanye maamuzi yasiokuwa na tija, wanaeleza wachambuzi wa mambo. Maamuzi ya Marekani yanauathiri uchumi wa ulimwengu kwa kiasi kikubwa. Marekani ikiwa katika shida kubwa, haiwezi kutuliza matarajio yake kulingana na uwezo wake halisi wa nyenzo. Hii pia imemfanya rais wa Marekani kutafuta njia mbadala ya kuweza kunusuru uchumi wa taifa hilo. Wakati huu anawaza namna ya kukutana na rais wa China Bwana Xi Jinping baada ya mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin kuyeyuka, baada ya yeye kusema kwamba haoni umuhimu wa kufanya mazungumzo hayo. Hata hivyo, linapokuja suala la vita vya kibiashara na kiuchumi, Marekani inaihitaji Urusi zaidi kuliko Urusi inavyoihitaji Marekani. Na ikiwa kunakuwa na mashinikizo, Washington inaweza kuachwa bila vifaa muhimu na inahitaji kuweka uchumi wake uendelee. Wachambuzi wa kiuchumi wanaiona Marekani kwamba inaitumia China pamoja na Urusi. Pale ambapo uhusiano unapoharibika kati yake na Urusi, basi inaitumia China, na pale ambapo inaona uhusiano wake unaharibika kwa upande wa China, basi inaitumia Urusi.
ndicho ambacho rais wa Marekani Donald Trump anakifanya, licha ya kwamba baadhi ya mambo hayaweki wazi katika vyombo vya habari, lakini wachambuzi wa mambo wanazitazama ziara na mazungumzo ya rais wa Marekani Donald Trump kwa mataifa ya Urusi pamoja na China, akizingatia kwamba mataifa haya ni mataifa rafiki na ni mataifa ambayo wakati wote huwa yanazungumza lugha moja na hufanya maamuzi magumu kwa kushirikiana pamoja. Kwa hivyo Marekani inatumia njia nyingine ya kuweza kutatua matatizo yake kwa kuangalia upande ambapo umetulia kwa uhusiano wake. Ndio maana hata baada ya kuharibika kwa uhusiano kati yake na China kutokana na kuongeza gharama za ushuru, ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye alifanya mazungumzo na Rais Putin, kiasi kwamba baada ya hapo kukatokea maelewano kiasi kati yake na Uchina. Lakini wakati huu, baada ya kuzuia safari ya kwenda kufanya mazungumzo huko Budapest, anataka kufanya mazungumzo sasa na rais wa China ili kurekebisha mtazamo uliopo kati ya Wamarekani na Warusi, hasa baada ya kuweka vikwazo katika mashirika makubwa ya mafuta ya Lukoil na Rosneft. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein.